ushirika na Mungu. Kuna watu huwa hawana haja na Mungu. Hata wakiamka hawapati hata dakika moja kuomba. Even 30 seconds. Shida ikija hata hawakumbukagi Mungu. Mambo ikiwa magumu wanasukumana nayo. Mahali pale pazuri sana pa wewe kukaa ni mahali Mungu yuko. Na kuombea upate pesa mingi sana. Ufike huko. Utaona pesa sio mwisho. Na Daudi alisema nilifurahia waliponiambia twende. Ni kama kuna watu walikuwa namwambia twende kwa nyumba ya baba. Kuna watu ataukiwapeleka mahali pazuri na mna gani. Kama hawana ushirika na Mungu, wanasikia ni bure. Hata ukiwapatia pesa, wanakata kisehemu kikubwa. Wanapatia huyo wanayempenda Mungu. Tumiona watu wako na upendo mkubwa kwa Mungu. Hata mali yao wanagawana na Mungu. Hakuna mpaka. Wanaambia Mungu ukitaka kuchukua chukua. Naye Mungu anawaambia na wewe pia ukitaka kuchukua pande hii chukua. Abraham. Hata kwingine Mungu anawatisha na wapatia kubwa, mtihani mkubwa. Hiyo mtoto yako leta. Anasema hii. Okay. Twende. Hakuna maswali. Atuone kwa Biblia. Ati anamwambia Mungu, haka tu diko niko nako na nimekatafuta muda mrefu. Aliuliza huyu, je, unataka kuja twende?